ukosefu wa ajira kwa vijana wanaomaliza vyuo vikuu. Hili ni eneo ambalo linaisumbua Afrika ikiwemo Tanzania, na hatuwezi kufunga vyuo. Lazima tuje na mikakati tofauti ya kuwasaidia vijana kupata kazi. Na kazi yenyewe mnafahamu, kwa zamani sisi tukisoma, unamaliza chuo kikuu unaajiriwa serikalini. Ilikuwa sio kazi kubwa, bali unapata kazi mbili tatu. Sasa hivi hiyo hali haipo. Ajira serikalini ziko chache sana na haziwezi kuabsorb watu wetu wote wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vya ufundi. Njia pekee ni kupanua sekta binafsi, kama njia mliopo hapa wengi hapa. Sio wangapi hapa kutoka Daily News hapa na Habari Leo. Wengine wote tunatoka kwenye private sector. This is what we need to do. We have to strengthen our private sector iweze kuabsorb. Kwa mikakati ambayo naenda kueleza hapa ni mikakati ya kuweza kufungua sekta binafsi, hususan kwa vijana wenyewe, wawe wawekezaji, wawe wafanya biashara, wajiajiri na waajiri wenzao. Kwa cha kwanza, mwaka huu kabla hujaisha, tunaanzisha kituo maalum cha kuhudumia na kuwezesha wawekezaji vijana. Kitaitwa Youth Investors Resource Center. Tutakifungua pale PZDA pale Mabibo. Lengo la kituo hiki kubwa, kwanza swala la maarifa. Ili uwe mwekezaji, uwe mfanya biashara, hatua ya kwanza ni maarifa. Upewe maarifa, ujuzi wa kuwekeza, wa kufanya biashara. Mitaji inapatikana wapi? Kupata mtaji unafanya nini? Unakopaje? Vitu gani vya kuzingatia? Kwa kituo hiki kitakuwa ni muhimu specifically kwa vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu, wanaomaliza vyuo vya ufundi na wengine, waende pale wafundishwe vizuri na wataalamu wetu wa serikali na wa sekta binafsi wenye uzoefu. Kwa tunaunganisha na watu ambao wamefanikiwa, wawafundishe mbinu mbalimbali za kufanya biashara, za kuwekeza, za kujiajiri, za kuajiri wenzao. So this is going to be the first step. Lakini ya pili, tunaanzisha program maalum ya kuwezesha wawekezaji vijana kubuni na kuanzisha uwekezaji wa viwanda nchini. Kwa hiyo kama nilivyosema, TISEZA tunayo maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya maeneo maalum ya kiuchumi, special economic zones, kwa lengo la kujenga viwanda, hasa viwanda ambavyo vinaenda kwa ajili ya kuchakata, kuongeza thamani mazao mbalimbali, ikiwemo mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, misitu pamoja na madini. Ambayo tunafanya hapa, hii itakuwa program maalum ya kuwawezesha wawekezaji vijana wakabuni na waanzishe uwekezaji wao wapi? Viwandani. Kwa hatua ya kwanza, akishapata mafunzo pale kwenye kile kituo tumeeleza, ambapo pia hivi chuo tutafikwa kwa kila mkoa. Akishapata mafunzo, next step, fungueni kampuni. Watasaidiwa kufungua kampuni, wasajili BRELA. Baada ya hapo, kitakachofuata itakuwa sasa kukabiliwa eneo ili waweze kuwekeza. Sasa eneo hili uweze kumpata eneo kijana hapo pale shamba hili hapo. Lazima tuunganishe sasa na wenye mitaji. Inatakikana be financial institutions, kwa maana ya mabenki ama wawekezaji wa sekta binafsi. Sasa kwenye viwanda kuna vitu vinaitwa mitaa ya viwanda ama kongani za viwanda. Maana yake kuna huo mtaa wa viwanda, maana yake kwamba ndani unakuwa na viwanda vingi kama wale ambao wameshaenda kule Kwala, Sinotan Industrial Park. Pale kuna viwanda vingi. Kwa nataka sasa mwekezaji wa sekta binafsi, yeye atawekeza kujenga hiyo mitaa. Ndani mle tunataka ile industrial sheds awakabidhi vijana. Kwa ndani unaweza kukutana labda kiwanda cha kuzalisha nguo, kiwanda cha kuzalisha sabuni, kiwanda cha kuzalisha mafuta na kadhalika. Tunataka mwekezaji mkubwa mwenye mihela yake mingi anaweza kajenga hilo mitaa la viwanda. Tunataka hivyo viwanda aweze kuwapangisha vijana. Kwa kazi ya serikali tutakayofanya sisi, tutaweka umeme, tutaweka maji, tutaweka barabara, ile miundombinu ya msingi. Then mwekezaji atajenga hizo sheds. Mwekezaji akijenga sheds, tunataka specifically hizi sheds awapangishe vijana ambao wamepata mafunzo, walitoka vyuo vikuu. Akiingia hapo kijana, wapo vijana 5, 10, 15 wanamiliki kiwanda chao. Kwa hivyo hapo wataajiriana wenyewe. Kama ni engineer wataajiri engineer, kama ni human resource hapa, kama ni mhasibu hapo. Kwa vijana wanakuwa
wanamiliki viwanda vyao, na tayari tumeshazungumza na mabenki mbalimbali kama Tanzania Bank, TCB, CRDB na mengine ambao wako tayari kushirikiana na sisi katika hili. Na sisi kama serikali, hatua ya kwanza tutoa mafunzo, lakini hatua ya pili tumetenga maeneo. Kuna eneo zuri sana lipo kule Dodoma inaitwa Nala. Tumetenga ekari 100 kwa ajili hiyo. Pwani, eneo hot kabisa pale Kwala, tumetenga ekari 20. Mara, Bunda, tuna eneo zuri pale, tumetenga ekari 100. Ruvuma, Songea, tumetenga ekari 100. Na Bagamoyo, Pwani, tumetenga ekari 20 kwa kuanzia. Haya maeneo tumeyatenga 1, 2, 3, 4, 5. Maeneo 5 kwa kuanzia. Jumla hizi ekari ambazo tumestaja hapa, ikipiga hesabu 120, 220, 320, 340. Ekari 340 zinatengwa kwa kuanzia specifically kwa ajili ya vijana, na nimesema hapa vijana wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vya ufundi watakuwa kupata mafunzo, wataunganishwa na wawekezaji na mitaji, watakabidhiwa maeneo haya kuanzisha viwanda kwenye hiyo mitaa ili waweze kusimamia. Kwa hiyo ni jambo ambalo kubwa, zito, na watu tumetenga maeneo 5 kwa kuanzia, tuyafanyie tuone hatua ambayo tutapiga. Na hao vijana watapatikanaje? Wenzetu watasema watatangaza. It's not like, tatangazwa wazi kwenye magazeti, vyombo vya habari, vigezo vitatolewa, wataomba. Kutakuwa na wazi kabisa, kufanyika interview, watachaguliwa vijana hawa hapa, then watapatiwa mafunzo, tutaunganisha na hizo taasisi waende pale wakafanya kazi. Tunadhani kwa kufanya hivi tuanze kubadilisha mtizamo kwamba ajira ni serikalini, lakini pia badala kusema tu wakaajiriwe, wanaweza wakatengeneza ajira wenyewe na wakatengeneza ajira kwa ajili ya wenzao, wakaweza kujiajiri. Hilo ni eneo la pili. La tatu, tutasogeza huduma za mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum kiuchumi kufika kila mkoa. Kuelekea huko mbele, nataka kila mkoa ufungue ofisi kama ambayo ipo hapa kwa kila mkoa. Kwa kama ni Singida, unakuwa na ofisi ya TISEZA pale, inatoa huduma kwa wawekezaji pale pale baada ya kufunga safari kuja Dodoma ama kuja Dar es Salaam. Hilo ni eneo ambalo tulishaagizwa na Mheshimiwa Rais, tunaenda kulisimamia kwa kushirikiana na wenzetu wa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. La 4, kwa kushirikiana na sekta binafsi kujenga miundombinu ya uwekezaji wa viwanda nchi nzima. Nimeshaeleza hili. Kwa hili ambapo tumeanzisha program fupi, tungetamani isambae nchi nzima. Tukifanikiwa hili, tunaona kwamba tunaweza kwa ukombozi huko mbele na utapunguza gharama za Watanzania kuweza kuwekeza. La mwisho, la 5, ni kubuni na kuanzisha vivutio vipya vya uwekezaji mara kwa mara. Ili sasa hawaweze kufanikiwa, lazima itabidi kutengeneza vivutio vipya katika maeneo haya vya kikodi na visivyo vya kikodi, ili kuweza kuwarahisisha mazingira ya uwekezaji, kuweka miundombinu muhimu, kwa mfano maji, umeme, barabara, ili iweze kufikika na kuwaunganisha na masoko. Kwa watu tumechagua maeneo ambayo yapo karibu na reli, ili iwe rahisi kusafirisha bidhaa ambazo wanaziuza kwenda kwenye masoko mbalimbali. Na mwisho, katika eneo hili niseme kwamba katika kuendelea kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, serikali inakamilisha mapitio na maandalizi ya mkakati mpya wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Hiyo nafahamu tumekuwa na blueprint tangu mwaka 2018. Imeshakaa zaidi ya miaka 5. Kwa mwaka huu tumeshaipitia, tunaandaa mkakati mpya wa kuweza kuboresha mazingira ya biashara nchini. Na tumekuwa tukipimwa huko duniani, tunapimwa jinsi ambavyo mazingira kwa biashara ni rahisi katika nchi yetu na nchi zingine. Na sisi katika kuhakikisha kwamba tunajimarisha kwenye eneo hili, kupitia Tume ya Mipango, tunaenda kuanzisha sasa utaratibu wa kushindanisha mamlaka za serikali za mitaa, jinsi wanavyoweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji. Kwa hiyo tutazilaki kuanzia mwakani, mamlaka zote pamoja na mambo mengine zitakuwa na kigezo cha kupimwa jinsi wanavyoweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa kila mwaka tutatangaza mamlaka gani ilifanya vizuri na mamlaka gani ipo ya mwisho. Lengo ni kuona kwamba mamlaka ya serikali za mitaa zinakuwa vituo vya kiuchumi
badala ya kuwa vituo tu vya utawala.